Jina yangu ni Lea Kagea Mbaga. Na mama mwingine alinionyesha hapa, akasema kuna usaidizi hapa, ukienda hapo watakusaidia. Alafu nikaona nikuje mnisaidie. Na mahali nilikuwa nafanya kazi kwa mama mwingine ya nyumba, na kuosha na magari, kila kitu ilikuwa juu na chini. Alafu akanifukuza bila ruhusa, bila chochote. Hata hizi NSS kwa hako nifatia, hako nifanyia chochote, akaniambia nitoke niende kazi ya kune maisha. Alikuwa nalipanga tu mshahara kama kawaida, lakini wakati nitoka huko nimpatia tu ngiri 10, akasema tumemaliza. Alafu nikaona vile walitangaza kwa TV, nikuje mnisaidie. Kwa sababu nimeshukuru sana vile mmenifanyia, sasa Mungu amsaidie. Kujaribu chochote. Hata kuna ndugu yangu nitamleta tena hapa. Ako na shida, alifukuzwa, alimaliza miaka 10. Hakulipa chochote, alifukuzwa kama mwalimu mimi nilifukuzwa. Siku mzuri, nimeshukuru Mungu ambariki. Wafanyakazi tena ni wazuri, nimeshukuru.